Makombe mwezangu ambao nilianza naye msimu yani kwenye ngao ya jamii mpaka tunakwenda kumaliza msimu hapo anaondoka patupu yani anaonekana kama ni mtoto yatima yani mtoto lotelekezwa na hizi nikizungumzia mtu inahisi mtakuwa mnamwelewa au nimzungumzie wala watoto wa mudi wale simbilisi wale tulianza naye kwenye ngao ya jamii mpaka tunakwenda kumaliza msimu tunamuona mpaka sasa hivi anachokigombea hakuna yani yupo tu kwa Mungu maskini wa Mungu amebaki mzururaji tu sasa kwa sababu mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania na huruma kombe lililobaki kwa watoto wa mudi la kugombea ni makombe haya. Bando makombe yake sasa hivi. Ile ligi kuu FA sijui klabu bingwa kashadufuliwa kote hayupo. Kwa makombe yalobakia mwambieni aje tuwe hapa. Eh akitaka nene nene ili hapa lipo. Niliongea jana na TFF nikamwambia si vizuri na tofasoa ungwana tunapobeba makombe sisi afu mwezetu akabaki akabaki mtupu yana ametoka kafu. Tofasoa vitu vizuri. Kwa hiyo kafu kanambia beba makombe unayojua wewe waletee sisi tunapelekea. Kwa hiyo haya mambo sasa tunaponiona naondoka TFF naenda kupelekea makombe na wao kidogo wanywenywa hata maji uji ungo chai maana naona lolote mbeke zururaji tu jamani nasikona wanatia huduma yani kwanza ndego tapigo marufuku hamna kwenda kwenye vimbinyiko kule magumba sema wamepigo marufuku hamna kwenda kwa hiyo hawa watoto wakiwa hawa waambieni rais wa wote Tanzania nina vikombe vyao hivi hapa ndio vibaki vikombe vyao vya kugombea kama unavyoona timu yako imeweza kupata point 3 muhimu uwanjani nini ambacho unatarajia pia ambacho unaenda matarajio ni kwenda kukusanya makombe yote yaliyokuwa mbele yangu. Eh, yani matarajio ya msimu huu ni kwenda kuanza kukusanya makombe mmoja baada lingine. Nilianza na ngao ya jamii nikatia kabatini. Nakuja siku ya Jumapili na mdufuo Dodoma jiji pale Chamanzi. Na hisi nikipiga ile mechi ya Jumapili. Namwambia simbilisi tukutane msimu ujao. Bye bye. Ina maana sasa nikimdufuo Dodoma jiji yani namwacha amalize michezo yake yote simbilisi. Bado atakuwa nifikii mimi kipindi hicho sasa. Nitakuwa nikimdufuo yule. Nitakuwa na mzidi pointi hata kimaliza michezo yake yote. Kwao naomba TFF wewe waungwana. Tukimaliza na Dodoma jiji Jumapili. Naomba mechi zitakazobaki. Naomba tusimalizie sisi mashabiki wachezaji wetu hawa wakina Mayele Fiston Kalala Mayele wamalizie kwenye mechi za kimataifa ila kwenye ligi sasa na hisi tabakia mechi ya wajerajera shika pingu kule na wale na Mbeya City Gonga Nyundo kwa mechi zetu tutawapelekea barua TFF kwanza sio kuwapelekea nikiongea kama rais wa wote Tanzania naomba TFF tukimdofua Dodoma jiji siku ya Jumapili naomba mechi takazobaki pale Mbeya naomba tusimalizie sisi mashabiki wachezaji wetu waenda kagombanie kombe lenye lele la kafu mataifa. Najua kabisa kwa jicho langu la pili kombe la kafu liko mikononi mwangu. Na nawaomba kafu tunapokwenda kumalizia ile game ya pale na nipo kwa Madiba pale. Naomba kombe la kafu hili. Naomba kabisa kwa sababu mtu ambaye kanisumbua katika michuano unaona kidogo huyu kanisumbua huyu kaniletea kidogo changamoto lakini hivyo nimemdufua kwao naomba wapinzani kila siku nawapiga wapinzani ukiona mpaka dakika 45 za mwanzo umekwenda sare yani ukimwona kocha Nadi kaingiza kikosi kipindi cha pili na ukimwona anafanya sabu mpinzani toa timu uwanjani kama utakuwa kinganizi kama kupe kinachokukuta ni kufuliwa tu na ndio maana ukimwangalia kipindi cha kwanza mpaka dakika 45 za mwanzo unaona kanisumbua lakini sasa baada kocha Nadi profesa kufanya sabu unaona nilipomdufua ndani kutuma mbili yebo kashalala nimemtindia kaburi la futi mbili sasa nakwenda kumaliza kule ligi kuu nakwenda kumpata kwa Madiba nakwenda kumaliza kazi alafu naambia kafu kombe hilo mnanipa au mnipi mimi na hisi kafu atakuwa wastaarabu kwa hiyo ninapokwenda kumaliza mechi ya Madiba pale na hisi kombe hili la kafu nitakuwa nalo kabisa nikana kutoka mbele huko mission tena mtu akunifungua mbele yangu nikwenda kudufua kwa tuna finance ile tunafanyia hapa tunafanyia wapi lakini popote mimi naisema kwamba kambi kama mwanajeshi mimi nakwenda tunapiga mpaka mpungo katika mchezo huo kwa hiyo mimi sina tamba mbamba acha tuendelee ku bang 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 wale wakati huo kipindi hicho wanabaki wakiwa watoto yatima tuliwaambia mashindano haya hayataki lele mama mashindano haya yanataka kiongozi kwa makini yanataka timu la kwa bora timu la kwa kamilika wao waje kuneta babo nyango kibdenza anakuja kunifunga na goli lake la kuchawi michuano hii haitaki uchawi wale vinyemba wale wachawi wale na ndio maana mimi ni alionifunga tarehe 16 nikamwambia kibdenza tu sio bure huyu kanifunga kinyemba huyo sasa nitakwenda kumuliza finali pale kwa kwani Tanga mchezo alipokutana na Azamu kama unavyojua wale mabwana wakikutana simbilisi na wale Azamu ni sipo anamfunika shamba la bwana ile mgonjwa bwana ile mchezo ukasanda kule kanikimbia kule sasa najua bimdogo bimkubwa
akanikimbia kaja bi mdogo. Sasa hili liaza mkora hili tunakwenda kukutana Mkokwani Tanga. Mimi najua Singida Big Star 21 anisumbui naenda na mdufu wa mapema tu naingia finali na mpata Azam. Sasa tunakwenda kulangua zile koni pale Mkokwani kwenye finali. Asema yeye mwenye Azam, tuchukue jumla koni hizi au tununue leja leja. Hasemu hakika pale Mkokwani atakipana cha mtema kuni kutoka kwangu. Makombe yote nahitaji. Sitaki kukosa kombe hata yote mimi ligi. Yaani hata likianza lingine nimesikia kuna kombe kapo no la nyewe mimi nakwala yote yangu mimi. Simbilisa tabaki mtululaji tu. Unaona bwana. Hata tuendelee kubengwa na tuna wakera kwa nini tuendelee kwa wakera kutokana na timu yao mbovu ya wazee ile. Unaona bwana. Shukuru wakati Bernard Morrison anaanza ku train umeonekana kushangilia. Mchezaji ambaye mnamiss kiasi gani kwenye matukio muhimu kama haya. Unajua hata kesi mtaani kwa nimekushinda. Wewe tafuta wakili tu. Biashara wewe mwachie hiyo kesi wakili. Na ndio maana huyu mbwana mdogo alipokuwa ananisumbua. Ndio maana hata mtaani ukiona kuna mlango au gate linakusumbua, sio Yanga mchukue kwa Azizi Ki Stefano. Hata alishughulikia lile komeo lile. Unaona gate bado kufunguliwa kule. Sasa tukaona wakili mzumi baada ya kuingia tukaona kama huyu Azizi kwa tamshaki kwamba kavunja gate, wakili mzumi nenda kashughulikia kesi. Wakili mzumi akaandika tu himo kama unaona. Yanga mbili marundo buli. Unaona bwana. Kwa mmoja kati ya Bernard Morrison kwanza yule bwana yule. Kwanza ana challenge, anajituma, alafu anajua nini kifanyike. Na ndio maana nimekwambia, ukimwona kocha Naja anafanya sana, mpinzani toa timu uwanjani. Vinginevyo kitakachokukuta ni kudufuliwa tu. Unaona bwana. Kwa sasa huyu tushamdufua, kashaenda kwake, anajua kabisa hatu huyo nifunga nyumbani kwake. Ina maana mimi nimesimama mimi. Kwa hiyo acha tuendelee kuenjoy, tuendelee kula bata. Kesho mimi naamka saa 8. Naendelea kula bata tu. Sina mambo pressure ambayo mnakuwa nayo kipindi ambacho hamna matokeo inakuwa kubwa kiasi gani? Kama choma sana chips kipindi cha kwanza. Zilikuwa nyingi mpaka Stefan alipomwambia kuweka sawa. Kama unaangaliaga kwenye jukwaa la mzunguko pale kwenye vile vingoma vya Tandale, kule inakuwaga amshamsha, tunageuka, tunajimwaga, tunamwagilia moyo. Kama kuna juice karibu tunakunywa juice, kama kuna maji tunajimwagia maji, tuna muda wote au lazima adufuliwa. Sisi kule mwendo wa vingoma kwamba muda wote sayo yote lazima tumdufue. Unajua siku zote mwanaume atachelewa kula tu, lakini kula kuko pale pale. Na ndio maana nilifuko na mwangalia Marundo nikaja, huyu Marundo anatuchelewesha kula tu. Kama unapoona alivyotuchelewesha Simbilisi hapa, amekuja hapa ana amekuja hapa Simbilisi amechukua pointi 3. Mimi ningekuwa nishatangaza ubingwa mapema, unaona kanichelewesha mpaka naenda kutangaza ubingwa dhidi ya Dodoma Jiji huko. Kwa hata huyu Marundo mwenyewe ninamwambia wewe unaniona ndio kumuta tu wewe bwana useme malizie wewe hapo mwarabu mara baba mimi atakapata mashine basi malizie wewe mwenye taa au sasa yake usi anayo na baba mimi alo jana na baba mimi alo mjamaa nimepiga kingine na poti fanya tuangalie.